Modesto uko handbrake. Yeah. Umeenda brake ya kunyonga. Yeah. Ni poa sana utumie hii platform kushukuru watu wote umetumia picha zao. Wagani? Ah, Modesto, mimi nanyonganga na picha ya watu wa majuu. Ndio kisho ipata nao. Tulia tulia Modesto, najua. Nishaingia kwa simu yako, najua gallery. Ulikuwa unatafuta? Najua gallery yako. Eh? Kitu wenyewe nilikuwa nimepiga picha na simu yako. Ile siku ulikuwa na simu fulani ilikuwa na camera fiti. Nikaenda kwa gallery. Nikaona hizo picha. Sasa nataka sasa ushukuru wao watu. Wa gani? Live on TV. Shukuru na Diamokami. Ai hapana. Ah, wewe shukuru watu. Oh. Mizi na jawe na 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 na. Modesto, fanya hivi. Modesto, wacha mambo mingi na usijam, na usikatch. Si unasema ukatchingi feeling. Skatchingi. Shukuru huyu imenirepoa Murang'a. Sabina Chege. Washukuru. Oh. Shukuru Aisha Mwajumwa. Mimi naendanga Sabina, skatai. Shukuru Mamito. Hapana mizi, usinekele hivyo. Shukuru Jovio. Usinekele hivyo. Hapana. Shukuru watu. Wachango. Modesto, wewe umeambiwa umetoa mtu chini na ujemtoa. Eh? Nasikia hivyo. Eh? Nasikia hivyo jo. Ni nani basi? Basi ule women rep wa Kilifi. Hapana. Na Millicent Omanga, waambie. Niwaambie nini? Modesto acha. Mimi sijai, mimi najijua. Modesto tumalize. Huyu nani? Sana nashukuru, nashukuru nani? Manyana ana niningi, ana hosting hizo ya daktari ya Inoro. Shukuru. Miska tai na nyonganga na watu. Lakini sasa wakijua. Shukuru Modesto. Usikie sasa hivi kiburi. Sasa hivi wahitaji na za kiburi wewe. Give thanks. Usikie nani? For example. Appreciate queen darling. Hapana. Hapana, seri ungesema mtu mwingine. Nani anga mshukuru? Shukuru six kapia. Hapana, wewe unawajibia wapi? Awinja. Si nilikuwa naona dini yako. Unajua inaweza kwa duni mtu mtu amechukua kama mkango akaweka hapo. Shukuru for me one. Shukuru wote. Sawa, tulia, wacha ni shukuru wenye najua. Manze shukran Kadibi. Kadibi ni mama watoto wawili, wacha ufala. Mama. Rihanna. Wacha hizo. Hakuna Rihanna. Najijua. Nishai kuona Modesto simu yako. Wacha ni shukuru. Wacha ni jishukuru. Mimi nanyonganga na imagination yangu na nimesema. Nataka kushukuru hao watu wa huko upload zetu. Hao watu wanafuanga nguo hapo. Modesto. Nasema santi. Bogini mbambo kibodo kimonyoski. Ring Radio. It's a wonderful pleasure to be standing in front of you today, the candidates of this year, to announce that we are back like due to public demand. Like we never left. And it. On that case, where are we? Wa wi. Bana jo mazeni long time bana tumewa. Bana jo. Watu wamekuwa kinidhigiza. Oh, mlipeleka Ring Radio wapi? Oh, manze. Ndio sisi hawa manze bana jo tumemokalize, tumeround. Bana jo tumekuwa tumewahata sana. Baya. Sana. Lakini kulikuwa kubad. We. Kulikuwa kubaya. Na sieti kulikuanga. Kuna kuanga kubad. Ni venya tu kwa tumefika miaka ya kuwaza kuexperience. Uba. Badness. Lakini sasa, kumekuwa tu kungori manze. Hata karibu tutoe pay bill. We? Kidogo kidogo manze. Karibu tuanze hapa kuambia watu manze pay bill. Two mics to win. Ngapi? Na lights ngapi? Na lights moja. Na mabati. Na mabati moja. Atutaiongea tena. Na nini? Lakini God ni nani? God maze ni mso bana. Jo tunashukuru the most high maze kwa kutupatia opportunity tena bana kufanya hiki kitu yenye tunapenda sana. Tulianzisha hapa tu hivi na nyinyi last year, mkatu support, mkasubscribe. Tunashukuru. Mka comment hapo hivi, mkafurahia, mkashare, mkagrow Ring Radio ikakuwa big maze. Thanks to all of you. Thanks kwa God pia maze. Jo. Na pia kwa hiyo situation yote tulikuwa katika harakati. Tulikuwa katika hizo harakati yo nini nikitafutwa na mlamwa nini. Wewe kwanza ulikuwa umechapa rada. Asi ni mulabuwa nuwe simu yiko na kamera poa. Eyo nini. Lakini pia simu yake mtuwe masikio. Maze pia maze, lakini pia shukran sana kwa mulamua. Maze mulamua bana jo, respect bana. Tunakutambua sana, tunakunawo. Mbaya. Na utafute masikio. Jo. Nakala. Bana jo pia tunashukuru maze our main sponsors. 22 bet bana jo. Maze walisema unataka kusupport vijana. Jo. Uliona siku fulani hapo hivi nikiropo kwa huko kare. Huko kunaitwaje? Kile. Ulikuwa umeenda Kile? Nilikuwa nimeenda huko Kile leshwa. Wow. Nimeenda kutafuta job ya kufua.
Tulikuwa tumeenda na senke bana. Jo. Eh, mazali tulikuwa tumeenda na kisenke hapo hivi kile tukapiga story, lakini tulikuwa tunaongea tu the truth about Pia Gengeton, mazali wenye tumekuwa tukivaa. Watu huku vinja wametufanya vitu mbaya. Ni vile tu sisi wapeti kukuja kuongea mbele ya kamera tuseme ule alifanyanga, ule alifanya, ule alifanya. Lakini washindwe, si ndio? Pepo. Eh, yeah, cha muhimu ni ati mazetu 22 bet walisikia kilio yetu wakasema support vijana. Hii ni one of the things and you'll benefit from project ya support vijana manze. Rieng Radio tukaambiwa tena tafuteni mics kwenye ziko. Nikapata mics hata zilipata vumbi, nikapata sijui nini. Hii waya hata tumeomba. Producer fulani anauanga hapa hivi. Wewe unapenda kuomba. Eh? Si ndio, kwani unaweza kosa kuomba nani? Unaweza kosa kuomba. Nani apendi kuomba? Mimi kila mtu anaomba. Eh, mimi napenda kuomba. Na niko proud kunini. Kwenda kuomba. Unajua nimesikia umenyamba. Manzee, manzee, shukran sana kwa 22 bet manzee. Thanks for supporting this dream banner. Manzee wametupea hadi nguo. Eh? Wametupea hadi nguo. Wametupatia hadi nguo na huku nguo. Na sasa inaje na hizo nguo za nini? Za 22 bet. Niletewa box mzima. Mimi una box mzima. Na lalanga na reflector yao. Unaniambia nini? Ndoto wangu hata miss nilitupa mnyonyi. Anafungwa depa na 22 bet. Hapana. Oh, hii tumetua ile kimunyoni ile pale viju tukasunda hapo hivi. Lakini manze shukrani sana kwa 22 bet na all the team hapo hivi 22 bet. Thanks to Pablo, thanks to Neliox, thanks manze kwa mabigi wote wenye wako hivi 22 bet bana jo. Thanks kwa nini kuna mdenge fulani hapo. Ushaji mwanoko wa 22 bet anakuwa ameiva. Walai. Eh. Thanks kwake. Eh, anaita kwa kuiva. Anaita ngwa Emily Nyiha bado. Emily, big up bana. Sasa mimi ni big up. Eh, sawa, big up. Emily Nyiha tunaku big up na ku big up niko na pesa. Bado modesto. Bana jo, shukrani kwa sote wenye wametupiga hapo hivi support. Na kapi unasikia unaweza kutupiga support si ukam. Kwani sasa kwani kunitumia mbao ndio number 07 nisema. Eh bana, unaweza chukua Modesto umpeleke Masai Mara. Eh. Kwani hao watu wanaenda katua kwani Modesto? Kwani mimi na sikai kwenda Masai Mara? Eh. Ama anakaa kama Mombasa. Anakaa huko. Anakaandika na Masai Mara. Eh. Patieni Modesto hata wera umpeleke hapo Masai Mara. No, ni kubaya. Oja mimi kuna watu walinipeleka nga Masai Mara kitambo. Nikikuanga ile tu nilikuwa ni ukama hivi kwa usa nini. Wakanipeleka nga huko Masai Mara. Niko na wanyama nini. So kabambika. Eh? Ulijiona? Eh, lakini sana kuja hivi na kuja kusema maziwa rada na ambua. Eh, manzee siwezi ulienda holiday. Nikaambia, hadi, nikashinda nguo. Sasa, nilikuwa naenda kuona wanyama Masai Mara ya nini. Jo. Siwange nipeleka tu kwa ofisi yao. Eh. Nao ni wanyama pia. Watu wanakosa kunijenga. Nimanye siwezi wataja. Ama ungekamu nione. Azi. Simini mnyama pia. I look like a lion. Lakini za huko zinakaa better. Eri niende nikaone zebra. Modesto. You are back. Manze mkisikia bana jo unaweza piga support hapa hivi. Come through bana hapa hivi tuko na space yako manze tuko na space ya kuuza pia brand yako. Unajua pia ni poa. Eh, unaweza kuwa tu unataka tu kujiuza. Unaweza kuwa unataka kujiuza hata kani kimwili. Wewe kama tutakuwa kama hapa. Eh. Anataka unauza ngama nywela tutazisunda tu. Kenya watu wanajiuza ngama kimwili online. Yes ndio kama hata mimi nilikuwa nimebackshare hivi usikie huko kalitoka. Kaliwa katoke? Au, mini kose kutrend. Zeri nitoe kila kitu. Eh, Modesto watu walikuwa wanasema squeeze ya uwa nini? Si nini? Ati uwa temei mate kwa status na squeeze. Kwa nilikuwa na tema? Modesto, oja Modesto by the utai mkosa na mask. Inakuwa kada ipa ya mate. Yuku wanga. Otherwise manze tunafurahia sana kwa kurudi. Thanks to everyone bana mwenye amekuwa kitu support, mwenye amekuwa kitu ulizia, mwenye pia amekuwa kitu weka kwa maombi pia sisi tunashukuru bana jo. Manze pia congrats kwa bro yangu mbigi hapo hivi Matthew Kamau. Bana jo story yake ili ni inspire sana. Kibro yangu aligraduate 2015 Moi University. First class honors na political science bana jo. Ameishi tu kwa senke akienda na senke usiku sako nini. Yeye ndio hata unipeleka shughuli zote mimi naendanga. Ukiniona tu shughuli na senke, mimi unja na senke, naweza kutokezea na senke bana jo. Bana jo hadi kifua sasa amepigwa nje hadi sasa kifua sasa
imenini bana jo lakini boda me come through man ameappointiwa assistant county commissioner. Congrats bana kibuma. Congrats bana jo ile harambe tulifanyanga bana jo haija jo sani kulipa ile deni yangu jo cheza kaa wewe ile harambe tulifanyanga na mimi kwanza juu sasa umeenda since ni mimi ndio isura unajua hata upata pesa na sawa ile harambe tulifanyanga bana jo ukiingia kampo bana tukapata ngiri saba iko tu sawa nilikuwa tumeita nini na mimi nilikuwa nimetoa. Asante jo bana jo asante kwa God bana amekuakia bana jo mazenda ukishainingi pia bana jo na pia mayutman wenye mkwapo hivi mtaani bana jo msi give up bado ni mapema sana bana jo tuko na long way tu go to go bana jo sisi bana jo hapa tumekuwa ring radio ime unajua ring radio yani kumekuwa kugumu hadi mimi nikaenda kutafuta motivational speakers ai sema alai apatao conference unalipa 300 na anakuuzia kitabu ameandika. Ai. Eh anakuuzia kitabu ameandika punch. Si. Unaenda unasoma huko unaenda na notebook unaanza kuandika hizo maneno. Sasa wewe angu anakuja kutuambia there is a lion in you. Awaken that lion. Eh nikajiambia ile lion iko ndani yangu inaona anga siku mrefu. Hiyo lion ilishakuwa mbuzi. Haikulangi nyama. Ikula labda ibatike ikule matumbo. Ama ikule zile miguu za kuku. Nita orenge. Ama ikule orenge. Inakunyisha nguwa konyagi kaa fucking. Iyo simba. Iyo simba kuna kitu. Labda dilizimanga. Iyo si simba marara. Iyo yezi kuwa simba. Labda simba maraga. Ama juineza kuwa simba gani. Iyo simba jaba imedishi. Iyo simba ikondani yangu. Iyo simba. Inashindanga mogoka. Iyo simba. Madawa imekula tu. Iliacha kwa simba. Ni vipi kwa ngozi ya simba? Ni kondo imevalishwa ngozi ya yani bana jo it's about like time. Lakini motivational speaker out ngora. Mama matia ati alianza nini? Ati sijui alianza akilipo ngiri saba akaenda. Ati ngiri saba mali jenga keja 5 bedroom shagona alianza na switch. Ati alianza na switch ile ya bed. Pia nye mnadungorazo. Na saje na switch na ujajenga nyumba. Ati sasa na ninangwa kwani si kama mwingine alikuwa alituambia kwa kuko na maji akaanza na maji chafu. kidogo kama kajipata ako nani hata Ring Radio by the tuliazanga tu na logo actually by the ukweli tu story tulianza kwa motivational speaker ukweli asi nasema hata mimi sina taa sikuzi na feel ku motivate watu acha Mungu tulianzanga na logo ndio sasa tukaendelea so hata sisi tunaweza tuna qualify kwa motivation ndio tulianza na meza ya mbao sasa tuko ya glass bas tunaenda tu tukiendanga bana jo anyway karibu asapa hivi kwenye Ring Radio podcast bana tutakuanga live on Triple P each and every time. Sema walai. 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 Baibo. Like, and cheat can die. Baibo. Baibo one. Yes, call Baibo red. Down. Bana zutu kona kuja Triple P each and every Friday from 9. From 9. Nine ya usiku wa mchana. Yeah? Nine ya usiku wa mchana. Sasa nine ya usubuhi sasa u... Where si ufikirie? Si uniambie. Si tikwe... Nine ni nini na kwa ikionyeshwa kwa TV. Usha inja kwa TV 9. Ni asubuhi 9 ukawatch. Unaja labda tunaleta. Usai watching usai watching TV 9 bro. Si labda tunaleta ka news. Unaka kiwatch TV 9. Tunaleta labda ka news unos. Eh? Labda tunakuja ka news ya Triple P. Bana jo lakini tutakuwa sino tutakuwa tuna hit headlines hapo sino tutakuja na nini? Vichwa za habari. Jo. Lakini si hatuna Miracle ndio yuko na kichwa ina kaya habari. Wewe kichwa ina kamera. Eh Miracle anakuanga lakini na kichwa huyo kijana. Lakini ana akili. Inawanga tu wewe. Unaweza katingisha hivi. Nakwambia kuna siku Mira kwa na kitu ndani wale kwa akili. Naacha nikwambia alifanya ngai hivi macho zikaingia ndani zikatoka. Wallahi. Si hadi na kuchocha. Wallahi. Lakini Mira kwa na yona kuanga na kichwa. Mbaya. Wewe ule kijana. Wewe hadi labda ve mask mbili. Nakwambia kwenye maskio iko huku. Ule ana ule ile kichwa yake. Na unajua Mira kwa alikuwa kuja leo. Alafu. Si akanipigia tenje asubuhi. Na muuliza rada. Unaingia ananiambia ati hata niko kwa bafu naoga. Mimi nilimzimia tenje. Wallahi. Namzimia tenje kwa sababu hiyo ni kunibet hiyo ni kutubetre. Unakuja kwa hii studio ukiwa umeoga. Sisi hatujaoga, sisi hatuogangi. Sasa hiyo ni show off. Modesto. Unataka kunionyesha messages kana mtu anakapoa. Kani nishindwa kukaa na dem. Jana nuka vizuri unaniambia nini? Mimi hadi tuko tunapanda ndege siogi. Hadi tuko tunaenda presidential. Kwani ile siku kwenye tulienda hustle as mansion huko tukio hadi kuoga.
Unadodokea hapo kwa tunapeleka nani? William Narieng hapo hivi. Kwa huli kwa umeoka. Sikile mga tutu katoka. Alafu mirakwa la ujabili kunyambia na kujashoka. Adi kwa gauso. Izi nini unatuwa na mate, unatuambia nini. Wadona zanya Narieng Radio. Tuliachanga huku kuja tukufanya show kwa sababu tulipatana na mafansa wakatuambia tutafanya kazi safi. Kazi safi who? Kazi safi for who? Mimi mchafu. Na ndaongea mambo chafu. Mimi hata nikwambie, si niko na mkindi zaya na konga sijui mwaka na miezi kadhaa. Unajua si wazaye na zao sijuangi, sijui lakini sio kwa labda miezi 3 au 4. Wewe ndio mwanaume. Huo mtu yule dhani nilienda baby shower. Ati wananiambia ati ninge baby shower. Shower. Nilisikia shower nikasema sawa baby sina shida na baby. Shower. Shower. Baby ni wako lakini shower no. Ati nini? Ati siwezi atasikiza wasafi. Oh, hizo ngoma za Diamond, mimi nasikizanga zile mbagala kabla kwa msafi. Kabla. Ile agimbia kwa matakataka, sina kombe napenda vitu chafu. Nasikianga hiyo. Mambo na usafi. Usafi. Zi. Usafi. Mimi hata siwezi fanya. Mimi nakwambia anduka jasho. Mimi siwezi sema mimi ni citizen by birth. Oh, birth. Hata siwezi mimi sasa ichukua birth certificate. Ya nini? Birth. Uko msafi. Mimi nasikianga maji hivi. Miana lakini unajua hata kitu nafanya ngata huko hata usinde hata ukinini nikisumbuana ni kwa sababu Kayole si utoke tu hapa hivi nje na simu utaoshwa ama uoe bibi fulani wa nini uoe bibi wa Muranga akamka eneke jani jipatie miezi 6 utashuka hivi kutoka job siku moja upate ulioshwa na mimi I say no to mali safi. Mali safi zi huyu nani anaita mwanani nani Oga, ati tukwela mbele. Ati yoga. Sarangia watu karibu na mimi. Ama di uitwe oga. Yeah. Haizi. Ati yoga. Oga? Wata nikuambia lakini, kuna vitu mwanaume haufai kuunafanya. Unajua siku hizi wata nikuambia, wanaume wenye walikuwa naishi maenzi za kitambo, wanaume wenye walikuwa naishi kuanzia siku hizo 16 BC. Decade. Hizo BC. Century. Hizo ma century. Hivyo kuruteme, watu wa 1950 kurudi nyuma. Wakaamuka sahi. Wana vitu wanaume wanafanya. Wanajiua. Wanaume wa kitambo amke ati ancestors wakuja na vitu wanaume wanafanya. Wanajiua, wanakufa tena. Wanaume afai kuoga. Wachana na kuoga. Kuoga hata ni serious. Mwanaume afai wanaume wako TikTok, wako TikTok. Wongo. Sikuzo watu wako TikTok. TikTok. Yeah. Mzee wangu ananisikia na ni about. Amene tu nini? Wacha nikwambie wanaume siku hizi ati mtu anagonjeka hivi, ati hata si ugonjwa mingi, mtu ako na pneumonia na malaria na typhoid. Ati na sijui blood infection. Na at the same time sijui ati amekuwa kiumwa na kichwa. Ugonjwa tano peke yake anaenda hosi. It's the spirit of the wheel. Roll of the dice, a little luck and precision. Experience the ease of it all. Right on your phone. You know what it is. 22bet. Bet to play. Bet to win. Always remember, when the fun stops, stop. 22bet, Kenya's best online casino. Regulated by BCLB. Bet responsibly. Wanaume wanafaa kwenda hosi hii Kenya ni wawili. Nani? Wa kwanza, daktari. Nipe. Wa pili, najua unafikiria nurse. Si nasi. Mwanaume hafai kufanya nasi. Mwacheni mwanaume asifanye nasi. Hiyo nao tumekataa. Pia mwanaume. Sasa mwanaume. Eruke bila kazi. Uende college. Ama university. Upate kuna course. Ya kufanya watu post-mortem. Kwa hiyo hospital. Unataka tu mambo na hospital. Unaweza fanya watu post-mortem. Unaweza kuwa undertaker. Unaweza shonanga watu. Unaweza andikuwa mochari. Unaweza andikuwa mochari. Alafu unaenda unachagua nasi. Ngati sasa mwanaume ati unapita hivi na madawa. Tu umeenda tu kuwekea wagonjwa. Kwani unaenda kwani waiter. Mwanaume wa pili mwenye anafaa kwenda hosi. Ni mwanaume amechapanishwa na nduthi. Mwanaume amepata accident ya nduthi ni anafaa kwenda hosi. Na mwingine. Watchman. Nikwambie mwingine anafaa kwenda huko huo wa hosi. Wanduthi anafaa kuingia hosi sana. Huyo nao amekubaliwa. Na si ati aende nini?
atiende akatibiwe. Achukue P3 ndio mtu amemgonga na gari amlipe. Unajua ukienda police station unahitaji P3. Mbona umemwingia mwenye anaweza enda hosi labda? Ni wenyewe anachukua P2 juu. Labda kata. Ama ukiendea CD, zile CD za gava zile mashua. Mashua. Eh. Zile unakuanga sure bet. Na hizo asiati uende mingi. Hapana. Beba mingi usirudi huko. Watu wanaalawiwa kuendea hizo CD mara mbili. Hosi, ni watu wa Juja na Roisa. Wengine mara moja kwa mwaka. Watu wa Juja hata mnazendea mara tatu. Na kama ukienda mara mbili huko unavaa kwa nyumba tu unatulia nayo. Lakini watu wa Roisa unaja kuna siku unasayuka ukakaa hivi usikia ati sijui kuna mtu ameambiwa ati atengeneze yak. Atijui Mungu anataka kumaliza dunia na maji. Ujue ni watu wa Roisa. Haki ya Mungu. Usiwaida. Na Juja. Na Juja. Ukiambiwa ati dunia inamalizwa wale watu kuna mtu atengeneza safina. Enda Juja. Atengeneza safina. Aenda Juja. Yeye ametoka Juja. Mbaya. Wanaume mimi nakwambia. Mimi siwezi vaa gumboots. Nilikuwa nimetoka osi hiyo siku na apology. Nilienda osi nikachukua hizo ma CD. Nikakosa gumboot. Unapeleka wapi CD Modesto? Siri za kuvaa kwetu kulikuwa kumenyesha na sinanga gumboots. Sasa vanga CD. Natembea kwa matope na ingia area. Alafu ingia hivi. Mimi nilipata mtoto juu ya kibati mbaya. Hiyo siku nilikuwa nimevaa CD lakini nikavaa juu kumenyesha. Nikaingia hivo. Ukapata nini? Lakini wase by the musi trust hizo mavitu za gava. Hizo za nini? Hizo za GOK. Juu pasukia ndani. Jiulize kwa nini Masilva ako na mtoto, SWAT, Mimi, Miracle Baby, nani mwingine na Dimore. Chungeni hizo vitu sana. Ziu bako. Kwa hivyo kibati mbaya? Ni mtoto kibati mbaya. Nani? Kuna mtu amesema kitu wewe? Umesikia mimi nikisema kitu? Bana jo tumekuja hapa hivi tumejipanga this round tunakuja kufanya vitu genje hapo hivi kuna mashow pia tutakuwa tuna introduce kuna show ya high school stories kuna show pia nyingine tulikuwa Jabanation Jabanation. Jabanation. Jabanation ni sawa tutafanya ukitaka. Pia tunaweza fanya bado reggae session bado tuko nayo in the area reggae session bado tutakuwa tunaipigisha hapo. Tuko na show up tunaandaa kuzileta hapo hivi. Bana kwanza leo tu big up hii crew yetu yote. Kuna creative director pale anaitangwa Judith Mwangi. Mwas. Kuna msee anakuwa hapo nyuma ya kamera anaitangwa Zack. The man kwa mnono sana. Mbaya au bwana. Jamaa unajua Yesu akikujia nini? Akikujia watu siku ya mwisho, atapeleka watu kwanza akujie Zack solo. Atenda atapeleka watu kwanza alafu akujie Zack solo. Jo. Kuna Zarele hapo hivi, kuna More hapo hivi kwenye sound. Pale hivi pia tuko na jamaa yetu anaitangwa Alpha. Hapana, huo si Alpha Endomega. Alpha Blondi. Tumuite Alpha Blondi. Akapo hivi bado anapiga hapo hivi kwenye makamenje. Jo. Bana, na pia kuna boyo anaitangwa C4 pale hivi kwenye IT bana. Jo. Big up wote hasa hapo hivi. Anyway bana jo, wacha tuingie hasa hapo hivi break kiasi tunamokalize, tuna round. Starting this August. Unlock endless possibilities. With 8% cash back. On every bet. 22 bet. Bet to play. Bet to win. Gambling can be addictive. When the idler. Kwani nani si idler Kenya? Nani si idler? Si hadi watu wa kitambo walikuwa idols. Watu idlers, waka worship idols. Sasa mtu hata wahenga wenyewe, mtu akikwambia sasa kushindana na ndovu kunya, usijue utapasuka si. Usamba. Mwingine anaona mtu ametengeneza methali. Inasema haraka haraka haina baraka. Yeye anasema pole pole ndio mwendo. Si ni kitu moja. Sasa sio ni idling. Una form. Wacha ati sasa ati mtu amekaa hivi, ujue mawahenga walikuwa idlers. Ati bendera ufuata upepo. Kwani ilikuwa ifuate maji? Ilikuwa ifuate nini? Ati bendera ufuata ati mpanda ngazi ushuka. Kwani hata shinde juu. Utashinda huko juu si miaka yako yote. Si utashuka huko. Si mpaka watu anakuanga juu au ushuka. Lazima sasa watu wamekuanga idlers. Yaani kumekuanga tu na idlers. Idling ni kitu ya maana. Idling ndio ile kitu kila mtu ni idler. 99.9% ya watu wenye wako hapa Kenya wa idling. Wana idol. Hadi watu wenye wako wanito wa Kenya walikuja kwa sababu ya idling. Ni sababu ya idling. Wacha nikwambie unaona nini? Unaona kasa hapa hivi Kenya. Unaona hadi ka nini?
ka Orezo. Orezo wako wetu tu anatulianga. Ametulia tu hapo hivi. Jo. Kwa tu wa idol. Alafu anatokezia hivi raundi hapo hivi World Bank. Alikitoke hivyo na huko hivi UK huko. Unajua ya kona manege nini nina huko hivi. Kwa tu wa idol anona hacha nichukue loan. Ama na kwanga tu ametulia hivi steto. Anasema. Wacha niende niambie kafi umeongeza. Wacha nikwambie wacha niambie kafi umeongeza. Unacheki unaona hadi unapata ngama couple someza watu ikakinde. Kwani nini si ni idling? Mimi pia mimi najua. Mmekata na mama. Tupate kingine. Jo. Kana kam. Kana mimi najua mimi nilikuwa tu hivi. Labda walikuwa tu ametulia hivi news imeboa na former amepika medishi. Unapangaje? Walikuwa idol. Eh, mimi nakwambia idling. Unajua mimi ushikwa idol hadi una watch news. Ai. Eh, hiyo mkwenda sana. Hiyo ni kwenda news za weather. Wacha sasa hivyo utajipata ukiwa Charles Jazeera. Idling. Idling. Aguna badala kitu mbaya. Kama nilijua nilijinzo diskunyonga, juu nilikuwa idol. Nilikuwa kwa nyumba nimetulia TV, sina nimeosha vyombo nyumba. Nimefua. Nikasema bas. Wakati ndio huu. Wakati ndio huu. Nikanyonga. Jo nini idling. Unaota hapo Lilian Muli unaona? Ai lakini kunyonga na watu wa news na ban. Hapana, utaika hivi umeboeka. Lakini bado na watch news. Idling. Zile vitu zinapita hapa hivi chini azikubambi. Unaangalia mwenyewe kwa TV unasema. Bado news haikubambi unamwangalia sasa. Data news ishe hivyo hivi. Hapana. Wacha nikwambie unaona shule. Wacha nikwambie unaona kaa shule. Wala ni staff room ilikuwa imewekwa juu ya nini kwa shule? Kwa nini kuna kwa na staff room? Si ni ya kuenda kwa idol. Sasa ile walimwezi idol kwa daro. So sasa walimuenda kwa idol. Idol ni gadu kufanto. Venye unaonanga tu hivi, unamtoa nguo na akili. Unapiga mechi na akili idling. Idling, mimi nakwambia kila mtu hapa ni idler. Yaani ndio pia si tuko hapa idrowing. Sikuizi hata nyo imefika hadi mahali huko mtaani, kuna maidlers sikuizi wanapiga set kwa church. Chiko, heka hata chiko yako inanga watu. Unafanya unatumia tu system ya makamagera. Ndio watu unajua watu pia wakiona chati kwa na mtu flex, watu ogopa. So kuna watu walipanga kukaa mset. Wanakuja huko eh. Na hiyo ni poa. Uniform. Pia mimi sijui nianze nini. Hadi sisi watu wosi unapata ameja hivi, anakuambia siko kwa line. Ana idol. Kumbe wako set. Wacha nikwambie unaona hadi kasa hii, unaona hadi relationship ni idling. Ni kitu tu mmekosa kufanya. Unasema to date. Unanipata? Unaona kasa hii kwanza hiyo story, nilikuwa nakupitia hiyo story ya kupiga set. Unachiki gari ikiwa pale kwa stage, kupiga watu set kwa dirisha ndio watu wanaingia. Unanipata? Church squeeze zinapiga hivyo. Unapiga watu set sio ukiona kuna watu unaingia. Mashule kasa hii unasema hauna mdem. Tafuta mdem mmoja wa set. Ai lakini ana ban. Uone hakika. Utakuwa tu mde mmoja akupiga set utaona venye wataka. Ni idol tu. Yako hizi kutavuta utafuta mde mmoja akupigishe set. Kwani unasikia ngati 20 date? Ni juu ya meka hivi meboeka. Idling. Lakini Kenya lakini so serikali inafaa isikuje tu hivi hivi ati tuambie ati wanataka kukupatia kila mtu job. Si kila mtu anataka. Si kila mtu anataka. Kwa hiyo ni form. Watu wame invest na idling. Watu wame invest nini a lot. Na hiyo idling. Mimi kaza yule nionanga mimi msanii. Mimi usanii ni part time. Mimi ni yuko idler. Idler ndio main. Mimi msanii nipiga part time. Una get? Kila mtu hata mbunge wenyu ni Kamaro. Sasa wametengeneza base hapo ile sijui parliament room. Hapo wako na kutulia tu. Wako na tu kutulia. Hata unaona ukitaka kushinda vote tafuta idlers. Kwani watu waenda ku vote? Sasa serikali lazima ikuje iongee na idlers. Wasimalize idleness kabisa. Ju idleness ikimalizwa, jo sijui zitaenda chini. Vitu mingi za economy itaenda down sana. Economy itaenda down sana. Mbaya. Jaba. Kwani watu wako nashikisha? Economy si hiyo ni economy ime crash. Haya. Memes kwanza. Memes zita nini? Unaja nini? Msanii. Unajua hawezi kuwa msanii kama kuangia idol. Kama uko idol utakuwa. Kwanza hawa watu sijui anaitwa ngoma creative director. Huyo ni mtu tu amekevi chini ni idol. Ni idol. Unaona ukienda ama ngeusu unapatanga Instagram ameweka kwa bio at model. Kuna wengine sawa noma wanashindanga pale Tao Archives. Wanakuangalia hivi kwanza saa 7 hadi saa 8. Hawananga form. Wametulia tu hivi. Wone na nini? Ranisi wana ama mademu nasikia ngakusema ni interior designer. Ni idlers. Hakuna interior design kwa hapo. Kwani unapiga siku ngapi nini? Interior design. Na idler baada somea. Nani hapa hivi si idler? Nani atatokea saa hii? Atokea saa hii. Aseme si idler. Hakuna. Nani atatokea? Mpaka wakumetu wangu ni idler. Sasa ukimaliza idler
nimemaliza inchi. Nimemaliza inchi. Nikaa kutuambia tuende Uganda. Nikaa kutuambia tuende by the UG. Eh, wasimalize idling. Idling jo. Ni kitu muhimu. Mm, inafaa kutekiwa kia. Inafaa kutekiwa kia. Lakini shida inaleta chaos. Kwa sababu pia lazima tuangalie population ya hii inchi. Population haita grow. Watu wasipokuwa hii. Madema watakuwa satisfied. Hakuna mtu anaweza enda short zaidi ya moja kasi ya idila. Wewe kwani unaenda ngamoja? Eh? Miss ni ya idila. Sinakwambia mtu kwa miss ya idila kama eh kai kwa idila kwenda short moja miss. Nimekwambia. Kwani wewe ni gift? Nimekwambiaje unajua usikizangi? Mtu hakuna watu wengine wanaweza enda short zaidi ya moja kasi ya idila. Unanipata? Haya. Hakuna nini ingine vitu mingi sana. Ekonomi yetu hata siwezi elezea. Ekonomi yetu itakuwa mbovu ukimaliza idling. Tuseme tu we appreciate idlers. We love you. Idlers. We love you. We love you. My father is an idler. I know the content. The son is an idler. The son is an idler. The I appreciate all the idlers and we want to say thank you idlers. Yes ma'am. For watching especially me as a idler. Hapana wezi ita mafans wetu idlers. Sini mimi. Ni ukweli yes lakini usi waite hito. Oh yeah. I'm sorry. Yeah. Anyway bana jo. Until next time bana. Tupatania sapo hivi kwenye YouTube. YouTube hapo hivi ni Rieng Radio. Tuwacha hapo hivi kwenye Triple P every Friday. Pia kwa social media zetu. Handles zetu zote unaweza tufollow.